Petro wa kwanza 2 mstari wa 22 mpaka 25. Sasa mahali tuliposoma siku ya leo kwenye kitabu cha Petro, inasema ile mstari wa 24, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake, sio katika roho, katika mwili wake juu ya mti. Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wanadamu tulikuwa na dhambi, wakati sisi tulikuwa tunapita kwenye changamoto na hatuna msaada mwingine, wakati sisi tulikuwa tumelaaniwa kwa sababu ya uovu tuliokuwa nao, kwa sababu sisi tulikuwa tumeachwa na kutengwa mbali na Mungu, kwa sababu sisi tulikuwa tuko mbali na pendo la Mungu aliye hai, yeye mwenyewe Yesu aliye hai aliamua yeye kujitoa kwa ajili yetu sisi. Tunaelewana watu wa Mungu? Aliamua kuchukua uhai wake kwa hiari yake mwenyewe, na akaamua kujitoa sadaka afe kwa ajili yetu. Yaani yeye alikubaliana afe kwa ajili ya watu wengine. Yaani yeye aliamua ateswe kwa ajili ya watu wengine ambao wengine walikuwa wamezaliwa na wengine walikuwa hawajazaliwa. Wengine walikuwa wako jela wamefungwa. Aliamua yeye afungwe kwa ajili aliyoko jela, ili waliofungwa watoke uraiani kwa amani. Aliamua kwa ajili ya wagonjwa walioko hospitalini, yeye aweze kuchukua magonjwa, ili walio na ugonjwa wapokee uzima, yeye abebe ugonjwa kwa niaba ya wagonjwa. Aliamua kwa ajili ya wale ambao wametengwa na watu wana ukoma, abebe ukoma asiyekuwa na ukoma, ili wale wenye ukoma warudi nyumbani, warudi kustarehe na wawe na amani. Aliamua kwa ajili ya wale walio makahaba, yeye achukue ukahaba wao, ili wao wawe watakatifu kwa neema ya Mungu aliye hai. Aliamua yeye achukue uchawi walio wachawi, ili walio wachawi wakombolewe kwa damu yake, na wao wachawi wawe sehemu ya kurithi ufalme wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye mwenyewe aliamua kuzichukua dhambi. Tunapozungumzia dhambi, ni mkusanyiko wa kila aina ya uovu, bila kujarisha ni mwizi au ni mbakaji, inaitwa dhambi. Kwa wanaposema yeye alichukua dhambi, haijarishi dhambi yako ni kubwa kiasi gani, haijarishi umeua au haujaua, kinachojarisha dhambi, yeye alizichukua dhambi ili yeye awe dhambi, alafu sisi tuwe na haki. Yeye aliye na haki abebe dhambi, ili sisi tulio na dhambi tuchukue haki. Ninaongea na watu hapa ambao wamekata tamaa kwa ajili ya dhambi, wamekata tamaa kwa ajili ya magonjwa, wamekata tamaa kwa ajili ya laana. Yuko aliyeangikwa msalabani aitwaye Yesu aliye hai, aliyekubali awe laana ili wewe uwe baraka, aliyekubali afe ili wewe ukombolewe na mauti. Haijalishi umechoka, umekata tamaa, yeye alichukua dhambi yako, yeye alichukua mauti yako, yeye alichukua laana yako, ili sisi tulio laana tuweze kupokea baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, kama sisi tutaendelea kuwa na dhambi, kama sisi tutaendelea kufanya dhambi, kama sisi tutaendelea kufungwa kwenye vifungo vya giza, kama sisi tutaendelea kusulubishwa na kuteswa na shetani, ni kana kwamba Yesu hakufa. Kwa sababu kama Yesu alikufa, kwa nini ubaki kwenye dhambi? Kama Yesu alikufa akabeba dhambi zetu, kama Yesu alikubali kuchukua uovu wetu, kwa nini ubaki na dhambi wakati kuna mtu alikufa kwa ajili ya dhambi yako? Kwa nini ubaki mlevi kwa wakati Mungu kuna mtu alibeba ulevi wako? Kwa nini ubaki mwizi kwa wakati kuna mtu alichukua wizi? Kwa nini ubaki ni mganga na ni mchawi wakati kuna mtu alikuja kubeba uchawi wako? Kwa nini ubaki kwenye hiyo laana? Kwa nini ubaki kwenye huo ugonjwa wakati
kuna mtu yuko msalabani anachukua ugonjwa? Kwa nini ubaki na hilo tatizo wakati kuna mtu yuko msalabani ametoka mbinguni kwa ajili ya kubeba shida yako? Tuko mahali hapa kwa ajili ya kumtwisha Yesu fadhaa zetu. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kumtwisha Yesu mizigo yetu, ili tukitoka kwenye haya malango tutoke tukiwa na amani, ili tukitoka kwenye ibada tutoke tukiwa washindi na zaidi ya kushinda. Kwa nini? Kwa sababu yeye alibeba laana zetu, yeye alichukua masikitiko yetu. Hakuna haja ya kuteseka na dhambi, kwa sababu yeye alichukua dhambi yako mama, kwa sababu yeye alichukua mateso ya ndoa yako, kwa sababu yeye alichukua huzuni ya maisha yako. Kwa nini ubaki kwenye shida? Kwa nini ubaki kwenye mateso? Kanisa limekuwa kama ukiwa, kana kwamba hakuna aliyekufa kwa ajili ya kanisa. Yuko Yesu aliyeangikwa msalabani, yuko Yesu aliyeteswa kwa ajili yako. Alizichukua laana ili yeye awe laana, sisi tuwe baraka, ili yeye awe mgonjwa, ili sisi tuwe na uzima tele, ili sisi tuwe washindi na zaidi ya kushinda. Kwa nini unateseka na dhambi wakati jina la Yesu lipo? Kwa nini unatembea kwenye laana wakati Bwana yupo? Kwa nini umefungwa wakati Bwana alikuja kuwafungua waliofungwa? Isaya mlango wa 61 anasema amepakwa mafuta ili kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, na hao waliofungwa kwa habari ya kufunguliwa kwao. Alikufa ili wewe upate kufunguliwa. Haleluya, mtu wa Mungu. Tunajua Yesu aliteswa kwa ajili yetu. Tunajua Yesu alipigwa kwa ajili yetu. Tunajua Yesu aliuawa kwa ajili yetu. Ukituangalia ni kama watakatifu, lakini bado tunaendelea kumsulubisha. Mtu wa Mungu, fikiri. Sioni kama kuna mtu hapa amestahili kwenda jehanamu. Sioni kama kuna sura hapa ambayo inastahili kwenda jehanamu. Kila nikitazama naona kila sura imestahili kwenda kwenye uzima wa milele. Lakini kwa nini umeng'ang'ania dhambi yako? Lakini kwa nini umeng'ang'ania hayo mabaya? Kwa nini umeng'ang'ania uzinzi mama? Kwa nini umeng'ang'ania mateso binti, wakati Yesu alikufa kwa ajili yako? Kila nikitazama naona watakatifu wanaoenda mbinguni. Kwa nini umebaki na dhambi hata leo wakati Yesu amekufa kwa ajili yako, wakati Yesu ameteswa kwa ajili yako? Unasema mgeni, unasemaje? Ninasema Yesu amesulubiwa kwa ajili yako, amebeba laana yako ili wewe baraka. Alichukua umaskini wako ili wewe tajiri. Alichukua huzuni yako ili wewe uondolewe na huzuni, ili uondolewe na mateso. Watu wakikuangalia wewe waone Mungu ndani yako, wasiangalie ndani yako wakaona uganga, wasiangalie ndani yako wakaona uishi, wasiangalie ndani yako wakaona uchawi. Wakitazama ndani yako waone Mungu aliye hai, waone mtu aliyejikana kwa ajili ya Bwana, waone aliyetakaswa, waone aliyesafishwa kwa damu ya msalaba. Kama damu inachuruzika alafu bado unabaki na dhambi, hili ni jambo la kusikitisha. Nenda kwenye kijito cha maji aliye hai, mwambie Bwana, niko hapa, nimechoka na dunia ya dhambi, nimechoka na mateso Yesu, nimechoka na ukahaba, nimechoka na uchawi. Oh rapa saka, uko wapi uliangikwa kwa ajili yangu? Mwambie Yesu, nimechoka. Ni kweli ninaomba, lakini bado ninafanya dhambi. Ninaingia asubuhi kanisani, lakini bado ninafanya dhambi. Mwambie Bwana, niko hapa asubuhi ya leo, unigange na kuniponya jeraha zangu, maana yupo kwa ajili yako. Yesu hakuja kwa ajili ya wenye haki, wala mtu asije kajivunia kwamba Yesu ni mali yake. Yesu sio mali ya mtu. Yesu sio mali ya watakatifu. Yesu sio mali ya watu waliookoka. Yesu ni mali ya kila aliyeumbwa na Mungu ali hai. Yesu ni mali ya mtu yeyote, maana alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hiyo usijikatie tamaa kwa ajili ya dhambi yako, ukasema basi kwa sababu Yesu ni wa fulani aliyeokoka. Hapana, wote walikuwa na dhambi na tukapungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini neema ya Mungu ipo kwa ajili yako. Lakini neema ya Mungu ipo kwa ajili yako binti. Acha dhambi ukatubu, maana bado Yesu yuko msalabani kwa ajili yako. Bado Yesu hajakukatia tamaa. Mama yako amekukatia tamaa, wazazi wako amekukatia tamaa, ndugu zako amekukatia tamaa, hata mume wako amekukatia tamaa, lakini bado Yesu hajakukatia tamaa. Bado Yesu alikuja kwa ajili yako mpendwa. Kuna mahali unapita umekataliwa, ila watu hawakupendi, lakini Yesu alikataliwa kwa ajili yako ili wewe uweze kukubali.
kubarika. Na ndio maana kulikuwa na jambazi mmoja, watu wakasema tolewe nani? Wakasema jambazi asulubiwe. Sijui kama unanielewa. Yesu alisema mimi nitateswa ili Baraba awe hai, ili Baraba afunguliwe. Inawezekana wewe hujamfikia Baraba. Alikuwa jambazi kuru, alikuwa mwizi kuru, lakini wacha Baraba ende mtaani, mimi nifungwe kwa ajili ya Baraba. Acha Baraba ende mtaani, mimi niteseke kwa ajili ya Baraba. Alikufia kwa ajili yako. Hata kama leo umelala bado amekufia kwa ajili yako. Hata kama leo unanuka kabisa, hata tukikutazama unanuka dhambi, hata tukikuangalia unanuka uovu, mwambie Bwana niko hapa siku ya leo. Moja ya furaha ya Mungu ni kuona kuna roho mpya zimekombolewa, kuna roho zimejaa nguvu za Mungu, kuna watu wanamwabudu Mungu aliye hai. Furaha ya Mungu ni kuona tumejaa mafuta. Furaha ya Mungu ni kuona tunamwabudu. Furaha ya Mungu ni kuona tumejaa neema. Furaha ya Mungu ni kuona tunaenda mbinguni na Mungu anafurahia mbinguni. Acha dhambi ukaache uovu wako. Mwambie Mungu bado niko hapa. Mwambie Mungu usinipite leo. Mwambie Mungu nipitie leo. Mwambie Mungu niponye leo. Mwambie Mungu niokoe leo. Haijalishi jana wamekukasirikia, lakini Yesu anakukubali leo. Haijalishi hata leo wamekutukana, mwambie Yesu nimerudi leo. Wewe ni wa thamani sana mbele za Bwana. Ndio maana Bwana alikufa kwa ajili yako. Wewe ni chombo cha thamani mbele za Mungu kuliko unavyofikiri. Ukijiangalia inawezekana kuna majira unajidharau na kuona ufai, lakini wewe ni wa thamani. Haijalishi wote wamekukatia tamaa, wewe ni wa thamani, alikufa kwa ajili yako. Wewe ni wa thamani, alisulubiwa kwa ajili yako. Wewe ni wa thamani, aliteswa kwa ajili yako. Haijalishi mama unaumwa, mwambie Yesu nimekuja msalabani, maana ulichukua ugonjwa wetu. Kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Bwana Yesu nimekuja kupona kwako. Bwana Yesu nimekuja kuinuliwa kwako, maana ni mimi uliyepigwa kwa ajili yangu. Kwa nini umebaki umekata tamaa? Kwa nini umebaki na huzuni? Biblia kwenye kitabu cha Isaya ile mlango wa 53, Biblia inasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Yani yeye aliteseka ili sisi tuwe na amani. Yeye alipigwa ili sisi tuwe na amani. Yeye aliteswa na shetani ili sisi tuwe na nguvu. Alichukua udhaifu wetu akatupa nguvu zake. Biblia inaniambia kitu kimoja, ya kwamba Yesu alitoa udhaifu wetu, alichukua masikitiko yetu, alichukua huzuni yetu, alipigwa na kuteswa na kutemewa mate ili wewe uwe na amani na ushindi. Kwa nini mama hauna amani? Ni kwa sababu umemkataa Bwana. Ni kwa sababu umelikataa jina la Bwana. Nasema mrudie Mungu wako aliye hai. Rudi kwa Mungu aliye hai, watu wa Mungu. Ni furaha ya Mungu kuona wote tunaurithi uzima. Ni furaha ya Mungu tunapomtolea kwa shangwe. Anaona na mioyo yetu inaenda mbele za Mungu kwa shangwe. Haijalishi tuna dhambi, lakini bado Bwana anakutaka. Haijalishi umekata tamaa, lakini bado Mungu anakutaka. Haijalishi umesema mimi basi, usijikatie tamaa. Mungu yupo kwa ajili yako. Yesu yupo kwa ajili yako. Akasema Baba naomba nitume mimi, niende kwa ajili ya Skola, niende kwa ajili ya John, niende kwa ajili ya fulani, maana nateseka duniani hawezi kujifungua. Nishuke kwa ajili yake. Kwa nini mama umekata tamaa? Yuko Yesu aliye hai. Yuko Yesu aliye hai. Alichukua ugonjwa wako, alichukua udhaifu wako, alichukua laana yako, alichukua mateso yako. Isa anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Kwa yeye peke yake alichukua udhaifu, alichukua hali yoyote ya uovu, alichukua hali yoyote ya sikitiko. Biblia inasema ilipofika majira ya saa 9, Yesu akalia msalabani, akasema Eloi Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu mbona umeniacha? Ukisema vile vitabu vyenye msaada pale chini vinaeleza ya kwamba Yesu hakuzoea kukaa akiwa mbali na Baba, lakini Baba singeliweza kukaa na mwanae kwa sababu mwanae alikuwa amebeba dhambi ya ulimwengu. Mwanae amebeba mzigo wa dhambi, amebeba mzigo wa magonjwa, amebeba kansa ulionayo mama, amebeba uvimbe, amebeba uzinzi wako dada wa kwenye baa. Yuko msalabani na uasherati wako, yuko msalabani na uchawi wako, yuko msalabani amebeba. Baba kakaa mbali na mwanae, maana Mungu hawezi kuwa karibu na uovu, maana Mungu ni kimbali cha dhambi. Yesu anasikia upweke. Masaa 3 Yesu anapambana kuliokoa
kanisa, Biblia inazungumza masaa matatu ya giza, tangu saa 6 mpaka saa 9 ni masaa ya giza ambayo Yesu anapambana kwa ajili ya ukombozi wa roho yako. Alafu jambo la ajabu, unaendelea kufanya dhambi. Yeye masaa matatu anapigania roho yako, masaa matatu anapigania nuru yako, anapigana kwenye masaa ya giza ili kusababisha nuru kwenye hatima yako, ili kuleta nuru kwenye maisha yako. Lakini wale waliowafia hawaelewi, wanaishi kama watumwa. Wamekombolewa ni kama bado ni wachanga. Wamekombolewa wajui thamani ya ukombozi wao. Wamenunuliwa wajui gharama ya manunuzi yao. Wamekombolewa lakini bado wajui thamani ya kwamba wamenunuliwa kwa damu ya Yesu. Wamepewa uweza na ujasiri. Hakuna uganga wala uchawi, maana mamlaka ya Yesu iko juu yetu. Rimbo sandaraba koria masaka. Yeye ndiye Bwana kwa ajili ya maisha yako. Yeye ndiye Mungu kwa ajili ya maisha yako. Hata wote wangelikukataa, yeye Bwana amekukubali. Hata wote wangekupita wakakukataa, wakakutupa huko, haukubariki na mtu yoyote, lakini Bwana alikufa kwa ajili yako, mtu wa Mungu. Bwana aliteseka kwa ajili yako. Masaa matatu yuko msalabani. Giza limetanda. Giza kumekuwa kimya. Hakuna sauti ya ndege, hakuna sauti ya wanyama. Yesu anaomboleza, anapita kwenye kona, anaona dhambi ya huyu dada kwenye baa. Ingawa na mume wake yuko kwenye gesi, anachukua dhambi, anakusanya dhambi za wanadamu ili asiwepo hata mmoja atakayesema Bwana, dhambi huu kuchukua, kwa sababu kubeba dhambi hii nilishindwa kushinda duniani, nikaenda jehanamu. Akakokota dhambi zote ili tuwe na ushindi na zaidi ya kushinda. Akabeba dhambi yako iliyoshindikana ili uwe mshindi katikati ya dunia. Akabeba laana zote ili tuwe washindi dhidi ya laana. Akabeba kila aina ya uovu ili tuwe washindi dhidi ya uovu kwenye dunia. Alipofika saa 9 akaona amekuwa mpweke, haoni msaada wa baba. Akalia, baba yangu uko wapi? Mungu alikuwa amemwacha mwanae, maana mwanae alikuwa amebeba dhambi ya ulimwengu. Mtu wa Mungu umehurumiwa na Mungu. Mtu wa Mungu umetakaswa na Mungu. Mtu wa Mungu umependwa na Mungu. Mtu wa Mungu, wewe ni chombo cha thamani. Hakushuka kwa ajili ya ng'ombe okoe, hakushuka kwa ajili ya mifugo okoe. Kulikuwa na viumbe vingi duniani, lakini alishuka kwa ajili ya mwanadamu, asababishe uhai, arejeshe uhusiano wako uliopotea kwenye Edeni, arejeshe uhusiano wako ambao yule Adamu wa kwanza alikosea, Adamu wa pili akaja kushinda. Ninasema Mungu alikuja kwa ajili yako. Kwa nini unateseka, mtu wa Mungu? Kwa nini unamwabudu Mungu kienyeji? Kwa nini unamwabudu Mungu kwa mazoea? Kwa nini unakuja kanisani huku unafanya dhambi? Na Yesu amekuja kwa ajili yako. Ile siku utajitetea hoja ipi? Ile siku utasimamia kifungu kipi? Unaeleza maelezo gani? Unasema nilikuwa mhubiri, Yesu alisema walikuwepo. Utaeleza dhambi ipi ambayo akichukua? Dhambi zote alibeba msalabani, laana zote alibeba msalabani. Wakorintho anasema yeye alikuwa laana asiyekuwa laana. Alibeba laana akawa yeye mwenye laana, ili laana yako iliyopewa na wazazi wako itenguliwe, ili mauti yako itenguliwe, ili hali ya kulogwa itenguliwe. Usimame kwa jina la Yesu aliye hai, ili Mungu aweze kuinuka pamoja na wewe, ili Mungu awe mshindi kwenye maisha yako. Utembee kifua mbele kwenye dunia ukiwa na hakika ya kwamba nitaulisi uzima wa milele. Simama, mtu wa Mungu, niombe kwa ajili yako. Rabata ya Ropo shandaraba kuria masaka, Rika maraba kuria ndasaka, Rima shandaraba kuria ndasika. My Lord, my God. Sikia mtu wa Mungu, sikia mtu wa Mungu. Kuna watu wanaumwa, uponyaji wao huko kwa Bwana. Alichukua magonjwa, alichukua huzuni, alibeba sikitiko, alibeba dhambi yako. Kuna watu wanatakiwa kuokoka leo hapa. Mwambie Roho Mtakatifu, ni mimi napaswa kukurudia wewe. Kuna watu wanahitaji kurejeshwa kwa Mungu leo. Mbingu zinawasubiri watu leo. Na kuna watu wanahitaji kufunguliwa leo hapa. Vifungo vya giza wakawe huru. In Jesus name. In Jesus name. Funika macho yako niombe. Funika macho yako niombe. Bwana Yesu, tuko hapa ni kwa ajili ya uzima wa milele. Hakuna kitu kimekuleta hapa chochote isipokuwa ni kufikia uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunaingia kwenye uzima wa milele. Hakuna miongoni mwetu ambaye hatakufa.
siku ya kufa utakuwa peke yako. Utamwona Bwana uso kwa uso. Utajua ulifanya nini duniani. Matendo yako yatakuwa shahidi mbele zako. Huna cha kujitetea kwa injili hii. Huna cha kujitetea kwa maneno haya. Huna cha kujitetea maadamu umenishikia leo. Utajieleza nini mbele za Mungu alichukua dhambi yako? Utajieleza nini Mungu alikuja kukusamehe dhambi? Utajieleza nini Mungu alikuja kuchukua ugonjwa wako? Bwana Yesu, ninaomba ujihudhurishe mahali hapa. Shetani, nyamaza kimya. In the name of Jesus. Shetani, mapepo na kila ufalme wa giza, nyamaza kimya. In the name of Jesus Christ.